Na bwana ni mwema wafuatiliaji wote na wapenzi wa Bukaga Online TV. Hivi leo nipo na mwalimu wa kwaya moja hapa. Sijajua ni kwaya gani, ninaomba tutambulishe kwa ufupi zaidi. Mwalimu karibu. Hawa mbele yenu hawa ni kwaya ya Tukasa St. Colin. Majina yako mwalimu wa kwaya? Majula Abimelech Magoma. Na asante sana. Kwaya hii inapatikana wapi zaidi? Inapatikana ukifika kijiweni una unashuka mkono wa kulia kuna barabara inayoelekea City College, yani inapatikana City College penyewe. Ndio, asante sana. Wafuatiliaji wote na watazamaji wa Bukaga Online TV, hivi leo kwaya hii inahitaji kutubariki kwa wimbo mmoja. Tuwasikilize kwanza alafu tutaendelea zaidi. Karibu na barikiwa. Wafuatiliaji wote wa Bukaga Online TV, nadhani umepata kubarikiwa sana na wimbo huo mzuri anashindwa kueleza. Sasa kwa kupata vigongo vikali kama hivi, usisahau kusubscribe, like, pia kushare na rafiki na jamaa wote. Barikiwa sana. Karibu.